Naitwa engineer Athumani Kizigina. Mimi ni senior mechanical engineer, ni mmoja katika wadau wa hii fani siku nyingi sana. Tupo na kampuni yetu EA Brothers Contractors Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na kazi kubwa kuu mbili, lakini ndani yake kundani hizo kazi mimi kuna kazi kadhaa. Kwanza kabisa ambayo ndio main ni HVAC/R. Hiyo inamaanisha nini? Maana nafanya heating, ventilation, air conditioning na refrigeration. Tukisema ventilation, maana ni kwa ajili air flow, ku transfer hewa na labda kutoka katika sehemu ambazo hewa ni kidogo mpaka katika sehemu ambayo hewa inahitajika. Ventilation nikija kwenye upande wa refrigeration inamaanisha ni mambo ya cold room na storage. Na air conditioning ni hiyo imezoeka, ni specific kwa ajili ya provide comfort kwa watu wanaokaa katika maeneo tofauti, either ni ofisi, nyumbani, sehemu yoyote ambayo inahitaji comfort. Maana kwamba unahitaji upewe air conditioning. Kwa sisi kampuni yetu ndio inajihusisha nayo mambo, na kubwa zaidi ni kwamba tunachofanya zaidi ya hayo tunafanya installation. Tunafanya kwanza design, yaani ushauri, tunafanya installation na pia tuna provide na spare parts kwa mtu ambaye anahitaji, labda ana system yake tayari ipo inamsumbua, anahitaji mtu aje kumshauri, sisi tupo, naenda tunamshauri na spare part tunamuuzia, na hata ushauri unakuwa ni free. Sio lazima kwamba mtu labda ana shida yake lazima tulipane, hapana. Mtu labda ana shida, anahitaji ajue nini kuna tatizo, anawasiliana na sisi, anaweza akaje ofisini. Ofisi yetu iko Tabata karibu na St. Mary. Baada akija ofisini naweza tukamsaidia shida yake, au la kama tatizo yake la kuwasiliana tu kwenye simu tunamshauri bure tu, hiyo haina haja ya kufanya lolote. Na baadhi ya miradi ambayo tumeifanya kwa sasa hivi, miradi ambayo tunaelekea kwenye kukamishen ni Golden Jubilee, tunafanya air condition ducting system ambayo inahusisha mambo ya individual controls, na ambao mfano wake ndo kama huu hapa tunaoona kwenye kibanda letu. Kwa hiyo ni in ongoing project ambayo inaendelea, ambayo ni moja katika ni project za kisasa sana, kutokana kwamba ni duct system, lakini mtu anaweza akakontrol temperature yeye mwenyewe pasipo kutegemea mtu mpaka kwenye control room aende akakubadilishie temperature. Na hii inasaidia kwamba hakuna fight between occupants, kwamba mtu anaweza kuwa kwenye room A, mwingine room B, wanatumia mashine moja, lakini kila mmoja anaweza kuwa na temperature yake, mwingine ana 20, mwingine ana 22. Kwa hiyo ndio system ambayo tunaendelea nao kwa sasa. Apart from that, tunafanya pia na maintenance katika majengo makubwa kama NBC headquarters by Dar es Salaam. Pia kuna majengo kama Victoria Place tuifanya installation na ventilation system, jet fans. Kwa sisi kwenye hii field ni watu ambao tumejikita na tuna uzoefu wa muda mrefu, na wote kama mimi ni professional engineer ambaye ni registered. Kwa hiyo kwenye hili swala, mtu akija kwetu anapata solution ambayo haina mashaka ndani yake. Nimefurahi kwa maelezo hayo, bila shaka mtazamaji pia atakuwa amekuelewa. Hizi bidhaa zenu mnauza kwa makampuni au hata kwa mtu mmoja mmoja? Sisi bwana ni tunafanya vyote, kwa sababu sisi ni moja katika masupplier wakubwa wa air conditioning system accessories. Kama unaona kuna copper pipes, kwa hiyo haijalishi hata mtu anahitaji PC moja, mtu anahitaji bulk, at any quantity, at any volume, sisi vyote ofisini kwetu tunapatikana. Na on top of that, pia mtu anaweza akaja anahitaji kitu lakini hana uhakika, pia tunamshauri bwana, hii unaitaka sio sahihi, chukua hii kutokana na application yako itakufaa zaidi. Kwa sisi ndio tupo katika style hiyo. Okay, naona hivi hapa sijui ni coil ni nini, sijui vile pale na vinyo. Exactly. Yeah. Sasa hizo ni zinaitwa ni soft copper tubes. Hizo maana yake ni kwamba zinatumika kwenye AC za majumbani, hizo zinaitwa split unit, ambayo unakuwa na AC moja ndani na inakuwa na outlet yake nje, na pia mtu anaweza kutumia kwenye upande kama anataka kuinstall ana system yake ya LPG, yani ile gesi ya jikoni, hataki mtungi ukae ndani, kwa sababu ukiwa karibu gesi na mtungi, sometimes wengine wanahisi kwamba inaweza ikawa ni bomu, mtu anaamua aike mtungi nje. Kwa hiyo hizi copper pipes zinaweza zikatumika katika applications za namna hiyo. Hiki unachokifanya tayari kuna makampuni mengine wanafanya kama hiki unachofanya wewe. Yes. Kwa hiyo wewe unataka kuambia nini watazamaji, kwa nini waje kwenu wafanye wapendekeze bidhaa zenu na sio zingine? Kitu cha kwanza sisi ambao tukasema ni kwamba sisi ni local contractors, kwamba ni Watanzania wenzenu, cha kwanza. Kwa hiyo mtu anabidi atusupport, kwa sababu pia ni rahisi hata ukija kwetu kama kuna shida mtu anaweza karudi. Sio kwa Watanzania wenzako, kama bidhaa yako sio bora sisi hatuchagui. Ndio nakuja huko kote nitaelezea. Na afu cha kwanza ndio hicho, kwanza tusupportiane wenyewe kwa wenyewe. Afu cha pili, sisi unajua sisi wauzaji tu. Sisi pia ni maengineer, na sio maengineer tu, ni registered professional engineers.
Kwa mtu ashaye kwamba register professional engineer na experience kwenye field, mimi binafsi na more than 10 years kwenye nani field. Kwa hiyo nimekutana na changamoto za kila aina, nimekutana na products za kila aina. Kwa mimi kushauri fanya kitu hiki, ukiwa na mashaka rudi kwangu nitakuri. Kama kuna ukiwa na shida katika ambacho umekuna nini, basi ni kitu ambacho siwezi kukata, inaweza kutokea lakini very rare. Kutokana na kwamba professionalism tulikuwa nayo. Na ndio maana mtu hata akija huwa sisi huwa tunampa, naweza tukampa option bwana. Option hii kama iko expensive fanya hii, lakini usifanye kitu hiki hata kama kiko cheap, kwa sababu kwa jinsi ilivyo itakuja kukosti baadaye. Vitu vyote tunawaambia wateja wetu, aidha yao individual, awe kampuni, awe mtu ambaye ni supplier naye anataka kuchukua kwetu akauze, vyote hivyo sisi tunafanya kazi nao bila shaka yoyote. Okay, kwa muda huo wote ambao mna kama kampuni mmefanya miradi mingi, bila shaka una enjoy kwa unachofanya, sio vibaya mno. Yani nashauri hata wale junior vijana waje tu wasome hizi field, hazina shida yoyote. Yani ukisoma baadaye utakuja kujua kwamba kumbe hukufanya makosa. Okay, kuna kwa na changamoto, changamoto gani ambazo unahisi zimekuwa changamoto? Changamoto kubwa kwa hasa labda kwa upande wa vijana ambao wanakuwa, utakuta kwamba anahitaji afanye ajifunze hizi kazi, lakini hapati mtu sahihi wa kwenda kumtrain. Matokeo yake anaanza akapata kazi sehemu bwana ka design mradi, afu ile exposure ya jinsi ya kudesign hajui, unajikuta kwamba anafanya kitu ambacho sio sahihi. Hasa baadaye mtu anaitwa kama mimi nije nifanye service, unakuta system tayari ina matatizo. Sasa inabidi uanze kumshauri client, bwana badilisha hiki, badilisha hiki. Sasa client anaweza kuona cost kubwa, matokeo yake unajikuta kwamba unafanya maintenance katika system ambayo kwa client inakuwa ni very expensive. Kumaanisha yani hupendi kwenda kwenye mradi ambao umeshaanza, unataka uanze wewe? Hapana, upande wa service unafahamu yake miradi ambayo imeshakamilika. Kilichopo ni kwamba unajua ukiingia kufanya service, kabla hujaanza kufanya service lazima kwanza system nzima ya jengo ikague. Kwa kwenye mapungufu sometimes ukamshauri client, bwana ile pungufu of course inaweza kuwa na gharama this time, lakini itakuja kuwa na saving kubwa. Sasa ile pia inatokana na nini? Inatokana na kwamba engineer bado alifanya before hakupata muongozo mzuri. Kwa ile pale ni changamoto ambayo inaweza kuwa inatugharimu sana upande wetu sisi, especially to wa AC. Okay, vizuri. Engineer umesema nini? Ni hapa sababu tuwachague. Kwa nini ni wazawa? Yes, ya kwanza afya pia na professionalism. Haya. Lakini kwa hiyo hizi bidhaa zenu mnazizalisha hapa hapa au na nyinyi ni kwamba hapo hapo tuje? Swali zuri sana. Baadhi ya bidhaa mfano kama gesi kwa Tanzania hatuna plant. Sisi kwa Tanzania gesi hatuwezi kuzalisha, hata copper tunaagiza kutoka abroad, lakini tunaagiza sio tu umekuta tu mtu anauza copper ile pale, umeenda China, umeenda labda Dubai, ukuta tu copper zimejazwa na hapana. Sisi tunaagiza kutokana na quality zile international standard ambazo zinahitajika kwenye copper za IC, ziwe na thickness ya ngapi, ziwe na nani na standard gani, zimekidhi je zile international codes zote, zile ndo tunazileta zile. Ndio maana sometimes unaweza ukaja ukuta labda duka letu labda liko a bit expensive compare na mtu mwingine, lakini je kwa nini tumekuwa hivyo? Sababu sisi tunakuletea kitu ambacho usije kesho ukaninyanyua simu kunipigia, bwana mbona umeniletea kitu nimefunga inaniletea matatizo? Hapana. Ila baadhi ya vitu mfano kama baadhi ya diffuser, baadhi ya hizi damper, some of them tuna workshop wetu kubwa sana Dar es Salaam. Some of these things tunatengeneza wenyewe pale pale kwenye workshop yetu, lakini baadhi ya vitu vichache kama hivi tunaagiza kutoka kwa manufacturer wakubwa waliokuwepo abroad. Okay, mimi nikisikia copper copper kinachonijia cha kwanza ni Zambia na copper copper. Lakini kwa mbele zako kwamba hizo copper copper zenu au kuna tofauti hizo copper copper? Hapana, copper ndio hizo zinatoka Zambia. Sasa Zambia wanatengeneza raw. Ni raw copper. Maana kwamba ile copper ili uibadilishe je kuwa pipe, maana ni kwamba kuna process inafanyika. Hasa ile process ndio inafanyikia kwenye nchi za watu, kutokana kwamba sometimes Afrika tuna capacity ya kuwa na hizo plant kubwa ya kuprocess vitu kama hivyo. Lakini it means kwamba sio kwa copper ambayo inanule ndio ile ile inatoka hapa inapelekwa huko inakuwa processed, kisha kuprocess na inakuja huko kama bidhaa pipe, sio tena kama copper raw ile material. Hapana. Okay, engineer, hii ni siku ya maengineer. Ndio. Wewe kama engineer, okay. Ni rahisi kuona kwamba hapa panakufaa. Ndio. Lakini uliona umuhimu wa kuleta yani ndio uliona kuna umuhimu wa kuleta display hivi vitu? Yes, ni muhimu sana, kwa sababu unajua biashara siku zote ni matangazo na biashara ni networking. Mtu anaweza kuwa anataka kufanya kitu fulani lakini hajui nani anayehusika, kinafanyikaje. Lakini mtu akipita njia atashangaa, ni kitu hiki nilikuwa nakihitaji. Kwa kutokana kwamba mmekiweka, basi naomba tupate mawasiliano, tujue ofisi zenu zilipo,
ili niweze kuja tupate kushauriana na mniambie kazi yangu mnaifanyaje. Sisi tumekaa hapa tu ndani ya siku mbili tumepata kazi mbili tatu. Kwa hiyo hapa mna display tu au mnauza pia? For now baada nani maonyesho kuisha baada vitu vitauzwa kwa discount, lakini baada vitu vitarudi kama hizo gesi zote zimaki zipo na kopa zote zitauzwa. Lakini kama system hii ambayo kidogo complex yeye ina maki inabidi irudi workshop kwetu sababu pia ni kama sample kwa ajili kuonyesha tu watu wajue nini kinachoendelea. Okay, hapa Dodoma mnatawi? Hapa tuna ofisi ndogo ambayo kuna vijana wetu mafundi lakini hatuna engineer, ila inapohitajika engineer kuwepo kama kuna mradi, maana ni sisi mteja ni mfalme, we can come anytime kwa ajili ya kuassist kinachohitajika kufanyika. Kwa Tanzania hapa tayari mikoa mingapi? Sisi tuko mikoa mingi, siwezi kuitaja yote, lakini kwa sababu tunafanya service na baadhi ya makampuni makubwa ambayo na branch karibu kila mkoa na tuliingia nao mikataba. Kwa hiyo karibu mikoa mingi tunakuwa na kiofisi kidogo kutokana na kwamba tunafanya servicing ya buildings ambazo tayari wana branch in each region in Tanzania. Kwa almost katika kila mkoa anaweza sema labda ukiacha tu baadhi ya mikoa miwili mitatu, lakini mikoa mingi tuna ofisi ndogo, sio ofisi main office in Dar es Salaam of course. Kwa hiyo kuna some information lazima wasiana na main office. Okay, ukiongelea Tanzania maana yake Tanzania bara na visiwani. Yes. Huko pia mpo. Visiwani tunategemea hatuna ofisi rasmi, lakini tunategemea kwamba pia tutaji expand mpaka huko. Kwa sababu before unajua tena mambo yalivyo, sometimes unakuwa taratibu, huwezi tu siku ya kwanza uka grow eventually. Lakini sisi pani kama tukiweza nataka tutembee mpaka nje ya mipaka. Jamani wa Tanzania wenzetu, tusupportiane tupate ku grow pamoja ili wote tu move kwa pamoja kutoka kwenye uchumi wa kata, lakini tuendelee kukua kwa pamoja. Kwa hiyo mtu kama ukiona mimi bidhani nayo, una ulazima sometime wa kutafuta mtu paka uagize kutoka China, kutoka India, kutoka wapi, njoo tukuhudumie. Okay, kuna kuna changamoto kwamba watu unakuta mtu anatoa huduma fulani au anatengeneza bidhaa fulani, lakini yeye sio mteja wa hizo bidhaa, wewe ni mmoja wapo? Mimi bwana kwenye hii field ni field yangu. Na kitu ninachokifanya kwa sababu mimi kama nilivyosema mwanzo kutokana na expertise niliyokuwa nayo, siwezi pia kumfanya kitu tumekitengeneza sisi wenyewe. Haikiwezi kuingia kwenye market mpaka tujiridhishe na test na kila kitu. Yaani lazima ni tu test wenyewe internally mpaka turidhike bwana hiki kitu kwa sababu kimekidhi standard ambayo tunaitaka. Otherwise hata kama ikitokea kwamba tumekitengeneza baada ya kijakidhi, naweza ikakaa workshop hata miezi miwili mitatu mpaka tujiridhishe bwana hiki kitu sasa kingine kwenye market hatutopata queries. So unauza kitu leo, kesho supplier wote anakurudishia na kwa haribu sana soko lako. Kwa sisi test tunazifanya na mtu, hata baadhi ya wateja ambao wana kwenye vitu ambavyo tunafanya, tunawashauri tunaweza tukawaita waje washuhudie baadhi ya test zetu ambazo tunazifanya pale workshop kwetu. Ili wakiondoka na waika kwamba wanachokihitaji ni sahihi. Hawajapata kitu ambacho cha kubatisha batisha au cha mzamza. Unasema mpo wapi kwa kukumbusha, na kama kuna umuhimu wa namba ni gani? Yeah, sisi tunapatikana ofisi zetu ziko Tabata Relini, kama barabara inaenda St Mary, kuna ukipita tu barabara utaona upande wa kushoto mwendo kama mita 100 hivi, upande wa kushoto unaona kuna kama gate imeandikwa jina letu. Hii brother ni maandishi makubwa sana ambapo mtu ukija mwenyewe una haja ya kuuliza upotei. Lakini otherwise mtu anaweza akawasiliana na mhandisi wetu wa pale ofisini, engineer Saleh, ambaye anapatikana kwa namba ya 0712 453 968. Huyu mtu yuko full time anytime. Ikitokea kwamba mtu kuna jambo ambalo hajalielewa, kuna jambo anataka kulijua, anahitaji ajue kampuni, labda kuna kazi anataka kutupa, anakaribishwa sana ofisini. Kwa namba hiyo anaweza akapiga tukamwelekeza, au la akaamua asogee mwenyewe. Sababu Tabata pale nadhani hapana shida yoyote, parking zipo, mtu aje tu. Mimi nakushukuru, asante sana, shukrani.